Vijana hoi! Wamama hai! Wamama hai! Walebo nywe! Asanteni! Asanteni kwa makaribisho mazuri! This is what you're doing. Haya, haya! Tumerudi voi! Tumerudi voi! Baba amekuja voi! Baba amerudi nyumbani! Mmetupokea? Tupokea! Baba amekuja na ujumbe! Amekuja kupiga mbio na mgambo! Mbio na mgambo ikilia! Jambo ni bibi! Bibi! Hiyo ni sababu baba amekuja voi. Sasa nimeongea na viongozi wa hapa voi. Tangu jana nimelala hapa. Askari yangu pale zilikuwa zile ndovu huko foreni huko. Amenichunga vizuri sana. Sasa tumeongea juu ya mambo ya vijana. Tumeongea juu ya mambo ya shamba hapa hii ya mkonge. Tumeongea juu ya wanyama wa pori na ile hasara ambayo wanaleta. Tumeongea juu ya mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya matibabu. Tumepima afya ya hapa Voi na Taveta kwa jumla. Kwanza natoa shukrani kwa wale ma MCS wa Taita Taveta ambaye walisikia wito wetu kutoka kule Nairobi na wakaitikia na wakaenda wakapiga kura pamoja 100% kwa BBI. Wengine wanasema tio ati MCS waliongwa rushwa na siji mambo ya ganti ya magari shilingi milioni 2. Wabunge, kila mbunge napata grant ya shilingi milioni 7. Kila mbunge. MCS, ulisema tu milioni 2 peke yake. Hiyo inaweza kuonga mtu? Hiyo ni hongo? Hiyo si hongo. Sasa, wao wamepitisha. Sasa, BBI inakwenda kwa ile kiwanja ya bunge. Na baada ya kutoka kwa kiwanja ya bunge, inakuja kwa wananchi. Ndiyo sababu mimi nimekuja. Nieleze nyinyi kwa sababu gani mpige kura kwa BBI. Sasa kwanza vile mnavyojua taifa letu la Kenya tangu uhuru mpaka sasa ni miaka 57. Walipokuwa wanapigana kwa uhuru walikuwa wanasema tunataka mzungu aondoke. Tuweke Mwafrika kwa utawala. Tupigane na maadui wetu matatu makubwa. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Baada ya miaka 57 wale maadui wamo ama hawamo? Wengine wamezidisha nguvu, ama sivyo? Ndio sababu tulisema ati tukiendelea kwa hii njia tena baada ya 50 zingine tutakuwa bado tuko hapa hapa mpaka tubadilishe mtindo. Nyinyi hapa mlipiga kura kwa fujo kabisa kwangu uchaguzi uliopita. Kura yenu hapa ilinyesha kama mvua, lakini nilipofika Nairobi zikabadilisha zikakawa vifaranga vya kompyuta eh? Sasa watu wakasema kama mbaya ni nini? Kama mbaya ni nini? Wakasema wakienda kule Kasarani kushika Biblia, sisi tunaenda Uhuru Park. Sisi tunaenda Uhuru Park. Tunaenda Uhuru Park. Baadaye mambo yakaenda mrama, tukasema mambo ya Safaricom wajana naye. Mambo ya Brookside wajana naye. Bidco wajana naye. Na mkaitikia, simu naitikia? Mambo ya kama baya
kila jumanne watu wetu walikuwa kwa barabara nafanya maandamano. Wengi walipigwa risasi. Kuna wakati mwingine tulienda kule ligi ndogo Nairobi tumebeba majeneza 37. Na watu wetu wengine walikuwa katika hospitali. Risasi hapa, risasi hapa, risasi kila mahali. Tukasema wengine wakasema sasa tuvunje uhusiano kabisa. Ili tuanze kutoa ushuru pete yetu tuendeshe mambo yetu. Marahamani kachoro ya Kenya mpya. Na pande ile nyingine Uhuru akaambiwa sasa Raila ameazini. Tumshike, tumshtaki na treason, tumpeleke yeye kamiti, tumnyonge na mambo yakwishe. Sasa baada hayo tukakutana na Uhuru sasa. Tukaongea kwa kirefu. Nikamwambia yaliyopita sindwele. Tukaka yaliyomo na yajayo. Na tukaketi chini na tukasema haya 1, 2, 3 mpaka 9. Nataka yarekebishwe. Nakakubali. Tukasema yale tukiweza kutimiza tutaweza kujenga Kenya mpya. Tutoe Kenya kwa njia hii ya tenge, turudishe kwenye ile reli pale ambayo wanzishi wa taifa walikuwa nataka.